naitwa Charles Wahome. Mimi ni mfanyabiashara wa hii kazi ya chakula, ni choma nyama na vitu vingine. Na wakati huu ni wakati wa uchaguzi, ambaye kila ni democratic right ya mtu kuvote. Nimevote election kama tano. Whereby every election nikivote huwa tunabiliwa maneno mingi ambaye haijawahi fanyika. Ichapokuwa tu moja ya yule hayati Mwai Kibaki ambaye alituahidi na akatuinulia uchumi kiwango hatungeweza kuamini. So kama tungejua tungemvote mara mingi, but unfortunately katiba inasema ni miaka 10 yake akamaliza. Matarajio yangu ni kwamba nikienda kuvote nchi ibadilisha uchumi, naambia ibadilisha hali yetu ya vile tunakaa na biashara zetu zibadilike, watu wapate pesa na wapate kazi ili na sisi tupate makastoma wengi. Mimi ningeomba tu tukienda uchaguzi tarehe 9 mwezi wa 8, at least tuvoitwase waisiri na tuchagule watu wale wako na maono ambao wanaweza kutusaidia.